Wanjira na mimi ni mkaaji wa Nyandarua. Na sisi tumehusunika sana vile huu uchaguzi umekuwa. Mimi nimeshaguana karibu mara tatu. Mimi nimekuwa katika uchaguzi. Na sijawahi kuona kama hii. Ukiingia pale kwa Tallinn Center ama mahali unapigia kura, unaona huyo kijana wa IBC ndiye anakuja hapo, anaona paka umechagua nani. Alafu anakukatia makaratasi sita. Alafu akienda pale anaona umechagua nani. Sijawahi ona hivyo. Alafu ukikuja kuweka kwa box, yeye ndiye anachukua, anaiweka kwa box yeye mwenyewe. Kwa hivyo anakuaga na haki wewe ndiye umechagua. Jioni wajue vile watafanya. Hiyo inatustusha sana. Lakini tunajiuliza, kama UDA wanasema walishinda kwa hii uchaguzi, mbona mbona hawachagiri na mbona hawafurahi ushindi wao? Juu wanajua vile walifanya. Na tena kwa nini wanaita watu wenye waazimio waambie waache kuenda kotini ati waongee watawapatia kazi? Hatujawahi kusikia kama hiyo. Kwa hivyo tena mimi sijawahi kuona milele ati mtu ametoka nyumbani kama karibu watu 100 waje wachague gavana peke yake. Hawataki mtu mwingine. Hawataki MCA, hawataki nani, hawataki women rep, anataka governor peke yake. Kwani hizo kura zilikuwa zimewekwa wapi? Na zilikuwa zimetolewa wapi? Ndio sije sichague governor. Mimi ni mkazi wa Nyandarua na tungeomba hiyo uchaguzi irudiwe kwa sababu tuliona mambo mingi ilifanyika hiyo siku ya elections. Tulipata watu wengi wameweka picha zao katika vituo za kupigia kura na tukaona hiyo hayapatani na katiba yetu. Tena tukapata kuna bribery mingi zilikuwa zinaendelea huko ndani. Pia hiyo hayapatani na sheria za uchaguzi. Tena tukaona kuna Tena tukapata kuna mambo mingi yaendelea ambayo hayapatani na sheria na kanuni za uchaguzi. Na tunaomba Bwana Chepukati, ikiwezekana wale wengine wa Mombasa na Kakamega wakirudia uchaguzi yao, hata Nyandarua irudiwo. Kims. Iyo Kims kit tuketaka ifanyiwe audit. Ikifanyiwe audit, tujue wenye walipiga kura idadi yao inatoshana aje na wenye walirekodiwa kwa form 34A wametoshana aje, ndio tujue inakaa namna gani. That's seven.